Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Kindly subscribe, like, comment and share. If you are new here, please ring that notifications bell so that you get notified anytime I upload a new video. Welcome to your number one entertainment channel, your number one Moshane Orudaku channel, and I'm here to keep you updated on what is trending. So Nadia Mukami and Arrowboy deciding to go live on Instagram to talk about the kind of baby they are expecting. Na wanasema kwamba Nadia Mukami kwanza anasema huyu mtoto anafaa afanane na yeye, pale pengine pia Arrowboy anasema huyu mtoto pia anafaa afanane na yeye. They are discussing all that on a live Instagram video. Na watu wengi wanashangaa, kwani hamko room moja? Mbona hata mnaenda live pamoja lakini hamko room moja? What is happening? Kwani where are you guys? But anyway, I would like you to listen to what Nadia Mukami and Arrowboy are saying. Na kuna mahali ambapo Nadia Mukami anasema kwamba Arrowboy aliangukia. And then kuna mtu ambaye alikuwa anasema kwamba usipopiga mkamba vizuri hawezi kuweka live hivi, kumaanisha kwamba Arrowboy amechimba kweli. Anyway guys, listen to what they are saying. So nywele akwe yangu ala Ali has a receding hairline. Kipare na nikiuliza jamani, hujafika touch like eh what the mkamba spot uspompia vizuri hata live hawezi wekwa.